ukishaona mtu amefika mwisho, mwisho unagojea siku ukufe tu, uondoke duniani, ukufe tu uondoke. Hapa. Imeandikwa title? Title D. Sasa? Eh. Turudisha tu hapo hata isichafuke. Oh, yangu isa. Yoni, yoni yako. Jehova. Mungu abariki kampuni. Hata nyinyi mubarikiwe na Mungu awainue. Amen. Kila mahali wanapopita hata hii kampuni. Hii Mungu awafungulie milango. Hata nyinyi Mungu awafungulie, awafiche katika adui zote. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Asanti Mungu. Pokea sifa na shukrani. Wow. Nilifurahi sana. By the way, sijui niseme nini. By the way, nasikia tu upendo umezidi kwenyu. Mahali mtakuwa mkitembelea mahali. Mkuu mkikuja hapa karibuni sana. Hapa ndio kwangu sasa. Mkuu mkikuja mnaingia mnakula mnafiru nyumbani. Eh, na mimi nitakuwa nikifurahia sana. Eh, sasa nitakuwa nikiishi Kilimambogo. Yes. Si ndio? Nestrock. Yes. Sawa ni yule mzee. Ibarikiwe sana na izidishiwe. Na hata Mungu awaonekanie kwa sababu amenikumbuka. Na mimi sasa niko hapa. Nimejishikia shamba niko na title D. Okay. As we promised ma'am, kwamba tutakupea title. Hizi ni makaratasi. Hizi zinaitwa consent. Tutaiti sign. Na alafu na hizi zinaitwa transfer document tutazisign tutaenda kule Machakos then it will take 2 to 3 weeks ndio tuweze kupata title kwa vile itatoka kwa majina yangu iletwe kumpaka kwa majina yako kwa hivyo hizi ni kisign wote nitasainia upande wa purchaser mimi nitakusainia upande wa the seller kwa hivyo wote nitasainia hapa na mimi nitasign hapa kwa hivyo unaweza kusainia hapa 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 juu. Eh, hapa juu. Ziko in duplicate. Ni ziko in triplicate. Ni tatu yani. Wote nitasainia pia hapa. Wote nitasainia. Hi guys, hope mko fiti. My name is Hira Maina aka Kamuhunjia na today sitasema it is not just let the other day. Let me say it for him. Today is not just any other day. Hey, but of course, am I lying? No, it's not. It is not. It is not. Mainly because mainly because we are here with mom. We've come to see her shamba. Hey, wapi? Tuko Kilimambogo, Machakos County. Yes, na tuko hapa with the HR of Nestrock Developers, ambaye ndiye aliyetu, unakumbuka the last video that we did, the follow-up. Remember this follow-up of the story that we did of a widow, mwenye amekuwa hana, she has been homeless. Yep. Na you guys, you Kenyans have come through Manzewe, you have supported her, and Nestrock Developers, you know, we salute you guys because mulijitokeza, mkampatia shamba, and you know, it's all because of you that we are here. And we appreciate you and every Kenyan mwenye amepia ametoa kitu yake because they have been sending a lot of contribution and we don't take it for granted. And Nestrock, all in all, being genuine because kuna watu tu wanaweza sema na wapatia shamba and then they disappear on you just for the sake of being on. Imagine. Yeah, but now they are here with us. They've told us this is a shamba in Kilimambogo. The air is brisk and nice. I'm loving it here. Imagine. Na wametuleta mpaka hapa. Tuko nao hapa. Hapa hapa. And we have the HR. Brenda. Yes. How are you? I'm very fine. Uko fiti? Kabisa kabisa. Eh, manze mimi sijui nitakwambia nini. But of course tuko na mom here. Yeah. I'm happy to see her lastly. Eh, sasa nataka tu umwambie the good news wewe mwenyewe tulienda Gilgil tukampatia title ako nayo. And now I want you, unajua sasa mtu akisikia story kutoka kwa mwenye, sasa mwenye anapatiana, the feeling. Nataka tu muambie tu, a confirm, whatever we told her tukiwa na Angel, it is the truth. Wow, thank you so much. So mama, this is the plot. Inaanza kutoka pale,
up to there. Alafu inaenda hivyo, it is 50 by 100. Yes, na ulipata title deed. Nilipata title deed. Ulifilaje? Nilifurahi. Nilifurahi mpaka nikalia machozi ya furaha. So nilifurahi, kwanza nilikuwa nimelia tu machozi ya shida ya shida. Baadaye nilipopokea title nikalia ya kufurahi, na kutoka hapo nikasema sitalia tena. Kama nitalia, nitalia ya furaha. But nikasema Mungu azidi kuwabariki. Hii kampuni ambayo imenikumbuka, wamenihurumia, wamenibariki na shamba. Na mimi nawaombea Mungu mzidishiwe, na hiyo upendo izidi. Na Mungu aficha katika damu yake. Yenyewe nilifurahi sana, na niko na title D. Hiram aliniletea giligili na nikaipokea, sasa niko nayo. Sasa nikujanga tu na nikae kwangu. Nilifurahi. I didn't think 50 by 100 was this big. Kutoka pale, pale kuna living room yako. Ushaanza kuziona. Nilifurahi sana. By the way, sijui niseme nini. By the way, nasikia tu upendo umezidi kwenyu. Mahali mtakuwa mkitembelea madhi. Mkuu mkikuja hapa, karibuni sana. Hapa ndio kwangu sasa. Mkuu mkikuja, mnaingia, mnakula, mnafiru nyumbani. Na mimi nitakuwa nikifurahia sana. Sasa nitakuwa nikiishi Kilimambogo. Yes. Si ndio? Machakos. Machakos County. By the way, hata Mungu ni mzuri. Sijawahi kuja huku. Lakini Mungu amekusudia nikae hapa. Hapa ndio nitakaa. Na nimefurahia sana. Hiyo kampuni mbarikiwe sana. Juu hata jina yake ni ngumu, ninashindwa kuitaja. Nestrock. Nestrock. Yes. Nestrock. Yule mzee. Ibarikiwe sana na izidishiwe. Na hata Mungu awaonekanie kwa sababu amenikumbuka. Na mimi sasa niko hapa. Nimejishikia shamba, niko na title D. Hakuna aliye kama Mungu. Mungu ni mwaminifu. Na naona hata bado unaweza lima tumboga. Si ndio nimeona hata nitapanda hata chakula hapa, mkikuja ninawachunia mboga. Mkikuja ninawachimbia hata waru nitapanda. Mkikuja hakuna kenye kiwezi kuwa mahali. Huku nimeona ni mahali kuzuri. Hata mahindi nakuwa. Nini? Yaani kuko sawa kabisa. Muje nipeleka mahali mbaya. Mume niweka like your mom. Mimi ni mama yenyu. Mkunitupa. Nimefurahia sana. By the way, nilisema sitalia. Nililia ya kutosha. Sasa nifurahie kabisa. Nimefurahia sana. Mungu awabariki hata wananchi wote. Yeyote anayeingia kwa mfuko yake hivi anatoa kitu ati nipate makao. Mungu ambariki na azidishiwe katika ule mfuko anatoa. Mungu azidi kuijaziria kama ule mama mjane mwenye aliomba kaunga na Elija. Akamwambia mimi sina kitu, nimebakisha kaunga kadogo, kakiisha tukufe mimi na mtoto wangu. Akamwambia pika ya kwanza unipe. So na mimi mumenipe. Hizo nyungu zenyu hazitaisha. Mtazidi kubarikiwa. Hata wenye wako nchi za nje wote Mungu awabariki. Na Mungu awaonekanie, awafiche, awapee mali na fedha, mjaziriwe kwa sababu ni Mungu. Kitendo kama hiki jameni, si hivyo tu. Imegharimu mkono wa Mungu. Na nyinyi mmekubali kuguzwa na Mungu. Na kila mmoja, hata kama mko nchi ya mbali, hata mko wapi, mimi nawaombea. Naombea Mungu, maana si kawaida kupata hata shamba kama hii jameni. Si kawaida. Saa hii sijatoa hata kitu, hata ningetoa aje, lakini nyinyi mmejitolea. Na Mungu awaonekanie. Amen. Wow. Amen. Sina mengi, lakini ndani yangu nawaombea kisiri, naomba na Mungu wangu. Najua tu vile atawatendea. Kila mmoja mwenye alinikumbuka. Amen. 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 Wow. Mom is happy. She's happy. And that's our joy. Sasa kwanza tu I want to talk to Brenda kidogo. Okay, but usitoke hapo. Haya sawa. Hatujaomba bado. Haya sawa. So Brenda. Yes, Iram. Kuna mtu mwenye hajui Nestrock iko wapi? Anaweza wapata wapi? Okay. Sisi kama Nestrock Developers Limited tunapatikana Thika Town. Ukikuja hapo Quickmart utatupata the next building inaitwa T Plaza, 5th floor, suite number 2, utatupata hapo, that is where
we serve our clients. Yes. Na apart hapa tuko Kilimambogo. Apart from hapa kuna mahali pengine mnauza bado mashamba? Yeah, we have several places. So still kuna yenye tuko nayo huko Kilimambogo another place but not this side, the other side. That is around 4.5 kilometers from there is a town tumepita hapo Oldonyo. Ya ukiteremka hivyo ya 4.5 kilometers from there utapata still we have a plot there, it is called Prestige Phase 3. And then we have a ingine kwa hapa tunaitanga Runda. Runda ya Thika. Yes. So and maybe to repeat hiyo ya Prestige Phase 3 inaenda, it is 50 by 100 still but inaenda with 299,000. Yes. 50 by 100. Na sasa tuseme sina hiyo pesa. Mi nataka kuuliza mimi kama sasa kama hunja. Tuseme sina hiyo pesa. Kama Hiram. Kama Hiram. Hakuna venye naweza lipa kidogo kidogo? You can. I can? Yes. With installment. We have to serve our client to the level best. Wow. We have to meet their needs the way they are. You know, we deal with different clients. Of course. Yes. Kuna wenye wako na pesa wanakuja wanaekelea yote. Ile kidogo chini yenye naweza toa ni ngapi nikianza? Installment 100,000. You're good. The deposit. Wow. Yes. Then hizo zingine nilipe. Hizo zingine pole pole. Duration. 4 months. You can be done. Ni kuwe na title yangu. Yeah, ukuwe na title yako. Na title hazikai. By the way, that is one of the things that we really focus on, by the way. We focus on giving clients what they deserve. You know, after you have given us your money, why should we keep your title deed? So that is what we focus more on. That unapata the other companies, unalipa, unawalipa, and then after a while, upati title deed. After 1 year, upati title deed. And yet you paid them. But for us, we really focus on giving title deed. You give us your money, we give you the title deed and the value of the land that you have acquired. Yeah, that is what we really focus on. Yeah. Wow. Sasa tuseme, nataka kuwafikia. Nitawafikia. Tuseme, siizi kuja hapo Thika. Naeza ongea na nani? Oh, kuna, we have social media platforms. We have Facebook, we have YouTube, we are in Twitter, we are in Instagram, and still you can get us on 07. 07, hapo kwanza. 07. 00. 00. 34. 34. 34. 34 ingine. 07 34 34 34 and then 0700 34 34 34 34. Yes. Hiyo ni rahisi hata nishashika. Yeah, wizi sahau hiyo. Na nikimtu akikola ataongea na wewe? Not me. But of course we'll get our customer care. We have a customer care who will just deal with you. She will talk with you. Wow. Yeah. That is awesome. Very awesome. Sina sasa mwenye yako anajua sasa amejua Nestrock Developers vizuri. Na you know the whatever they have done, they're quite fair. Yeah. They're reasonable. They're thinking about the other Wanjiko who cannot get, even let me say, land for 50 by 100 at 299 with installments. And really, you know, I always tell people invest. Whatever you have, it's true. Ile kitu kidogo uko nayo, invest. You have 50,000 yake hii mwezi na hiyo nyingine. Umesikia ukiwa with just 100,000 unaweza pata, unaweza ekelea shamba, then you ulipe na 4 months installment, which is very fair. Very fair. Na umesema ni Thika. Yes. Can you imagine? Thika is accessible. So you guys visit Nestrock. Tuacha maisha ya Nairobi. Let us build our... And even still, for that one that is going for 289 Kenya shillings, or 1,000, you can still get it at with cash. With cash, we just give you... A discount? Yes. Ay, nini ya kina nani? Ala. Of course. Umekuja ukaekelea yote. Wow. Of course now we have to kuongea vizuri. Ni lazima tukuangalie vizuri. So with 289,000 unapewa. Yes. Wow. Wow. Yeah, and by the way, it is inclusive of title deed processing fee. So there is no other cost. Hiyo 289. Yes. Wow. There is no other cost that you can eti uambi ulipe mahali. Ukipatiana hiyo. Now you get your title deed without being called and you go, what? Yes, you just get. That's really fair. You're doing all the homework for everyone. Imagine. Wow. That is awesome. Wow. So guys,
you have it. Si umesikia? Contact Nestrock. Ukitaka shamba, these are the people to deal with. They are genuine. Mm. They are generous. Very. They are warm. Very. The land is amazing. So conducive here. Mm. Mom, kuna place poa sana. Mm. You are very lucky lady. Mm. God loves you. Yes. So thank you so much, Nestrock, for this. Thank you, thank you, thank you. Contact ziko hapo kwa screen. Just call them. Invest. Guys, invest. Let's do this. So guys, at least now we can say tukona shamba. Tukona shamba. So the next thing that we will be doing ni... groundbreaking, juu tunataka kujenga. Exactly. Mm-hmm. And guys, we need your support. Mm-hmm. And you have given us your support so far, mm-hmm. but we still need you guys. Anything yenye tu unaweza kuwa nayo. Kuna msemo mwenye alikuwa amesema anatoa mabati. Thank you so much. Tuko na mabati. Next, tukikuja hapa live next time, mm-hmm. because we'll be live mm-hmm. on my YouTube channel. Mm-hmm. Tutasema jina yake. All right. Sindio? Yes. So kitu tu mtu wako nayo. Nasemanga, it is not about even tuseme pesa, mm-hmm. unaweza kuwa tuseme na simiti, mm-hmm. useme wacha mchanga, mm-hmm. wacha utoe. So, anything. Hata yule mwenye ako na 10 bob, 20 bob, 100. Yes, haba na haba ujaza kibaba. Yes, ukipatia na hiyo 20 inajazi ile nyingine, si ndio? Mm-hmm. So, anything that you have, unaweza tututumia kwa namba ya mam. Na mam naweza taka useme ile namba iko hapo kwa screen but our mom will be saying Niseme namba. Yes, yes, sema. Namba yangu ya simu ni 0700 810 227. 0700 810 227. Yeah. Itasoma Mary Mwangi. Yeah. Kitu yetu uko tu nayo tuta appreciate and our good Lord will bless you. Totally. Yes, for everything that you guys have been doing because mm-hmm. you have supported so many people that I bring on board and that one God can you'll always bless you. Yeah. You've given a homeless person a home. Exactly. Now you can imagine because of your efforts, of your prayers, of every contribution you have, mm-hmm. however way you have done it, mm-hmm. you're part of this blessing. True. Mm-hmm. True. So guys, till next time. God bless you. God bless Kenya. God bless everyone. I will welcome our sales manager and he will talk about our projects that are currently running. So, Bona Nicholas, I think you can tell people the projects that we have and just do some more elaboration about them. Okay. Yeah. So, thank you so much, Hiram, for hosting us in your channel. Tunashukuru sana. So currently tumesimama kwa phase 2, that is Prestige, au wengine wataita Kilimambogo phase 2. So hii tumesha maliza kuuza, watu wamenunua, watu wamelipa, wengine wameshapata title zao. Na sasa tulivomaliza hii phase 2, tulika launch another phase, that is Kilimambogo phase 3. That is 4.5 kilometers kutoka Oldonyo Sabuk. And of course it is 7 kilometers from Kilimambogo Junction, that is Garissa Road. Here in a cost, it goes at a cost of 299 for those who want to pay in installments. Lakini kwenye wanakuja na cash, wanapata a discount ya 10,000. Nimesema 10,000 kwa wale wanakuja kulipa cash. Tunakupatia na 289 ukilipa cash. And our prices, they're including pamoja ni cost ya title deed transfer. So ukilipa that amount, every other cost is on our side. Mambo za kulipa, mambo ya rates ni hakuna because our lands ni za freehold titles. That means hakunaga rates zinalipo iti at the end of the year or at the end of the month ama hakuna charges zingine wanalipishwa na serikali. So karibuni sana at Nestrock Developers. Tunakukaribisha sana, we will be pleased to serve you. And then tuko na project ingine ni ya Runda. Runda, it is next to Kiganjo in Thika. Si Runda ili ya Nairobi hapana, ni Runda ya Thika. It is next to Kiganjo. It is 4.5 kilometer kutoka Waitavia. That is Thika Superhighway. Karibu sana. Welcome to Nestrock Developers. We will serve you to the best of our ability. How much are they going at? Oh, I've forgotten that. So at Runda, zinatoka at 950,000. That is 40 by 80 plots. Karibu sana. Welcome to Nestrock Developers.